wanakaa siku 2, tuseme kwa wiki mara mingi wanasoma siku 2 au 3. Saa ile sio kufukuzwa ni shule, ni njaa. Ni njaa. Hata mimi si bila najisikia, nikaona ikiwa mimi nasikia namna hiyo, huyu kweli ataenda kusikia vile mwalimu anasomesa. Hata naombaga Mungu saa zingine anipatie miaka ingine mingi niwaona wakiwa wakubwa. Leo hii hakuna hata naweza kufungulia ile diro iko pale. Kuta huko hata hakuna hata nini sahihi. Na leo sija kisa moto. Sasa hiyo umenikuta pale kwa hata nimeona ile gari, nikaona ile gari ndio ya wageni wangu. Hiyo ni ya kumaliza stress. Wanatuko hamjambo, karibuni katika kipindi cha My Story. Jina langu ni King'ori Wangeshi. Na wiki hii tuko katika kaunti ya Kiambu, pahali panaitwa Ndeia. Tuko nyumbani kwake Bwana Wilfred Kinothia Mungai. Ni mzee wa miaka 62 na yeye ndiye baba na mama wa watoto wake 3 na ni wadogo. Tuisikize story ya Wilfred Kinothia Mungai. Njoo. Kwa majina yangu naitwa Wilfred Kinothia Mungai. Na mimi ni mkaaji wa hapa Ndeia, kunaitwa Ndeia Nachundasha. Uko na miaka ngapi? Tunaona wewe ni mtu wa makamo. Niko na miaka 62. Kwa sababu nilizaliwa mwaka wa 60. Na ulizaliwa huko? Nilizaliwa pahali inaitwa Ndaguleti Market. Tulikuwa tunakaa pahali ya cemetery, pahali kulikuwa kuna ziko watu. Asubuhi unaamuka unakuta huko mazishi hapo. Lakini serikali ikatupea hii masaba. Mama yangu akapewa. Sasa ndio kila mtu kama hapa sasa nimepewa tu nijenge na mama. Sasa hapa umejenga ni kama kiasi gani? Sasa hapa nimejenga ni kama tuseme ni quarter acre. Sasa hii ndio nyumba yako, hapa ndio nyumbani. Sasa hii ndio nyumbani. Uko na brothers na sisters? Niko na brothers, brother 3 kwa sababu tuko 4 na sister ni 4. Sasa sisi tumekuja hapa kwa sababu ya story ya maisha yako. Kwanza tuliambiwa unaishi na watoto wako 3. Peke yangu. Na ninakaanga nao peke yangu kwa sababu nilikuwa na bibi, yani mama yao. Alikuwa mgonjwa kiakili. Alikuwa hasikiagi mzuri. Kwa hivyo hata saa ile alikuwa hapa. Nilikuwa sasa saa ile hiyo amegojeka. Alikuwa akienda harudi. Anatupatia chai hapa asubuhi. Mimi nikaenda saa zingine kungoa hiyo visisi yuko. Lakini kukuja nakuta alienda, akili haimwambii arudi. Sasa nalala na watoto, naamuka kuenda kumtafuta asubuhi. Kitu kama hiyo. Lakini nikienda tukionana naye nimwambie rudi nyumbani, hakuwa analeta shida. Na saa ile tuko naye hapa, saa ile si mgonjwa, alikuwa tu ni mzuri tu. Lakini hii ugonjwa ikikuja, yeye anapotea. Sasa mara mingi ni ile nimeishi na hawa watoto. Mlikuwa mumeona kwa miaka kama ngapi hivi? Tumeona kwa kitu kama miaka tulikuwa tunaenda kama miaka 17 hivi. Tukiwa kwa ndoa na yeye. Okay. Sasa nini kilifanyika? Sasa hiyo kwa kugojeka hivyo alienda tu masaa ya jioni, hata tulikuwa na hawa watoto.
Kaniambia mimi nitaenda. Nikamwambia oi, alikuwa anaitwa Wanjiru. Nikamwambia hapa wacha kuenda. Nilikuwa siku hiyo nilikuwa naenda nikafanya kakazi, nikaona sijui 3,000 hivi. Nikabaga kapajeti hapa. Alibeba unga 2, sijui mtu wa kuenda anaenda kukufa sijui namna gani. Akabeba hata cha sukari, akaweka kwa chondo. Nikajaribu kumwambia hapa tumeingilia, oi wacha kuenda na unga ni ya kukuliwa na watoto. Akaniambia nitaenda. Brother huyo alikuwa anachukua simu, akaniambia Kennethia, wachana na yeye, wacha aende, kwani atakula hiyo chakula siku ngapi? Yani, lakini hatukuwa tunajua ataenda kukufa. Kuenda alikaa siku hiyo tu. Siku hii ingine nikapigwa simu na brother zake. Ati amepigwa huko Rodhigete, lakini kupigwa hakukuja hapa. Alienda kwao nyumbani. Alikuwa anatoka pahali, ninamtoa pahali inaitwa Karai. Kwa sababu nilikuwa nakasirika kwa kubeba watoto, kubeba uga ya watoto. Nikakasirika, nikasema sitachukua hiyo simu. Dakika kidogo, kitu kama saa 7, wakapiga simu tena. Wakaniambia kuja, bibi yako amekufa na hawezi toka hapa bila we. Saa 7 sasa ya usiku. Ya usiku? Yes. Wakaniambia kama iko pikipiki, sasa kuja ndio huyu atatoka hapa. Hatatoka hapa ikiwa wewe hutakuweko. Nikaambia kijana ya brother yangu anipeleke. Akaniambia pikipiki yake haina mafuta. Nikawaambia pikipiki ile iko hapa haina mafuta. Wakaniambia tukuje tukuchukue. Nikawaambia ndio. Sasa saa hiyo nikisikia hivyo niliamsha hawa wote. Nikawaambia vile kumefanyika. Huyo brother alikuwa anachukua hii simu. Kaniambia sitakuacha jiani brother. Tutapelekana na we. Hiyo pikipiki ilikuja 2, tukaenda mpaka kwao. Tukakuta ni ndio ako hapo amelala. Aliwaambia alipigwa, lakini alisikia kama hapa iko mfupa imeingia ndani. Ndio sasa ilimuua. Lakini hakujua nani alimpiga kwa sababu alikuwa mgonjwa. Pole. Alikuwa sasa mgonjwa saa hiyo alipigwa. Unajua sasa hii akili, mtu anaendaga anachokosa tu. Mwingine ule anachokoswa hajui mtu namna gani. Anamgoga tu. Amuondolee nini maneno. Sasa tukachukua mwili tukapeleka Thogoto. Kupeleka Thogoto, nikarudi mpaka huko asubuhi. Sasa wakatuambia ile pesa ilibaki, kwa sababu tulichanga ya kukomboa gari. Ikabaki 600. Waliniambia sasa hii 600 wananiita Savedo, lakini naitwa Kennethia. Na mbona unaitwa Savedo? Kwa sababu hata pale naitwa Savedo. Wananijua sana. Akaniambia Savedo, sasa hii 600 uende naye, tumeanzisha chondo. Sasa edeni sasa mkaanze mkapeleke hiyo maneno na bere tutakuja. Sasa walikuja tukamzika pale. Sasa tangu siku hiyo kulikuwa 2020. 2020 ndio niliwachwa sasa na hawa. Sasa ni kama inaenda miaka 2. Miaka miwili. Unakuwa ukiishi na watoto. Kabla tuende hapo. Yes. Hawakujua ni nani alimpiga. Hata tukaenda huko siku ya kwenda kuchukua permit. Tukaambiwa na huyo headman. Akatuambia bibi yangu alikuwa ameenda hapo saa hiyo aligongwa, lakini haelezi nani amempiga. Sasa walikuwa wanatuuliza kama hiyo maneno tunataka iendelee. Sasa tukaona kama mimi sasa sijiwezi. Tukaongea na watu yao. Wakaniambia tuachane na hiyo maneno, Mungu atamlispisia. Sisi tukakuja tukazika mtu. Sasa tukakaa hivyo. Siku tulisikana, wakaniambia watakuwa wakikuja kuniangalia kunisaidia juu ya hii watoto. Lakini tangu walienda hivi mimi sijaona mtu, tunaona naambia jiani. Kusema ukweli na naongea mbele ya Mungu. Sasa hiyo mzigo uliachiwa wewe peke yako? Sasa niliachiwa kutoka siku hiyo nikiwa peke yangu. Nikiwa peke yangu. Hebu tueleze. Yes.
vile mnavyoishi hapa sasa na wao? Watoto wangu sasa hao tunaishi na matabu kwa sababu kama hii nyumba inanyesa hii msichana yangu alikuwa anakaa karumuka kwa pande hii na sisi tunalala pande ile, hii kijana pande hii. Sasa kuna nyesanga sasa hii msichana akaambiwa na mama yangu ni mzee sana ako pale, badala ya nyesewa hapa aende akakula hapa, anaenda analala kwa madhi. Miaka akaenda akaona sasa msichana amekuwa mzima. Kaniambia sasa hufai kukaa na hii msichana sababu watu wataongea huu namna hii sababu wakuwa sasa akaniitisha hii mtoto yangu anakaanga na madhi na sisi tunakaa na wao. Saa ile sasa kumenyesha kama saa hii unaona mvua imekaribia hivi, tunaingianga hii kanyumba na hii vijana wangu tunalala huko. Na wewe sasa unajihusisha na nini ili kupata chakula cha kila siku? Chakula cha kila siku saa ile saa zingine kumenyesha ninaitiwa hiyo sasa ni kazi ya kibarua. Saa ile sasa imekosa ndio inaendaga huko kwa Wamasai. Kwa Wamasai ndio hata nikipata kitu kidogo tunakula na watoto hiwa ikiwa kidogo au kubwa. Uko kwa Wamasai unafanya nini? Hivi vibarua ni kazi gani ambayo unafanya wewe? Unaona wewe ni mtu amesonga kimiaka. Nimesonga. Kibarua sasa huko kwa Wamasai iko sehemu ya Wakikuyu Masaba, hawajajenga hawaja nini, wako na mataito lakini ni kwa Wakikuyu. Sasa huko mimi naendaga kungoa hiyo, sasa ninakuambia hiyo bisisi. Ndio nikipata kitu ya kukula tunakuja tunakula na tunafukusangwa saa zingine na Wamasai saa ile wana fujo iko. Kama saa iko ilikuwa campaign, njaa imetukura sana. Kwa sababu hawa wanachagua hawa. Sasa unaona sasa ukionekana huko unafukuswa. Saa zingine unakuja unachomewa tu makaa yako. Mizizi unaifanyia nini? Naichoma tu. Niking'oa hiyo bisisi, hiyo ing'oli. Naing'oa tu. Naing'oa nafunika. Unachoma makaa? Nachoma makaa. Ndio nabebaga sasa na mugogo na kagunia. Nakuja na peleka pale ya Ruthegeti. Huko ndio sasa kuko na customer kwa sababu sasa hapa hakuna customer ya makaa. Na sasa tuseme unabeba kiasi gani ama unapata pesa kiasi gani? Tuseme kwa wiki napatanga saa zingine na sio lazima kama 500 hivi kwa wiki moja. Kwa wiki moja. Sasa hiyo nikipata sasa nakapanga ka budget kidogo tu. Na ya siku 2-3. Siku nyingine ni kwa hasura hapa. Hivi. Nakwambia hata saa zingine wanakataga kwenda shule juu hawakushiba. Mimi pia mng'oaji wa hiyo sisibi. Kwa hivyo nafanya kidogo, nasikia mwili inalegea, narudi tu nyumbani. Na mavazi? Ukiingia kwa hii kajiko kako hapa, utakuta viatu ile imeletwa na watu. Ingine inaletewa hii watoto, haiwatoshi. Sasa ni mingi sana lakini wanasaidia tu. Hata mavazi sasa ingine inaletwa na watu wakiona kama msichana kama hii, unajua msichana akiwa hana nguo anapewa tu kwa sababu jaga yake ndio inakuwa mbaya kuliko ya mwanaume. Na wewe sasa unajua hao watoto wanaletewa, wewe mavazi yako namna gani? Si hata mimi nahurumiwa na msamaria mwema kama wewe au ule mwingine ananiletea. Naonanga tu mtu akikuja akaniambia Savendo vai. Nikamuuliza na tukikutana huko kwa barabara unajua iko watu wanajua kutoanisha mtu sana. Anaweza kukupatia kitu alafu mkipita huko anakuuliza kama hii nguo ilikutosea. Sasa ndio tu ajulikane ni yeye alikupa. Yani nikiletoa naulisaka swali 2-3. Lakini iko wengine tu hata kikupatia hana shughuli. Ile roho nyingine ile inaweza tokea sasa kama na hapa mmetoka town ni moja. Na pia si ya kununua. Ni
ni kupatiwa tu, kwa sababu hata ni kubwa kuliko nisipofuga msipi sienda nayo. Yani kwa sababu kila kitu saa zingine ni kuletewa tu na wasamaria. Yeah. Pesa zako zote ambazo unapata kwa vibarua inaingia kwa chakula. Inaingia kwa chakula. Saa zingine saa ile watoto wanafukuzwa naenda nikatoa saa zingine 100. Na kuona 100 ingine inakuwaga kama wiki ingine kama 2 au tuseme na zingine saa zingine nakosa. Okay. Jana jioni mlikula nini? Tulipatiwa unga. Siku hiyo saa hiyo ulipika simu. Sina kwambia hiyo simu ilikuwa ya baraka. Tulikuwa tulale njaa. Kwa boma hii iko hapa nikaitwa niende nikapagie kaboma ya ng'ombe. Nikapatiwa unga, hata sahani iko hapa na kasahani. Sasa hiyo ndio tulipiga. Uzuri ile ilikuweko, msichana saa zingine anakula kwa soso yao. Tukakula na hawa watoto. Kama hungeitiwa hiyo kazi ya kufagia kwa ng'ombe, mngekula nini? Kwa sababu kama malipo ilikuwa unga, mngekula nini? Sasa mimi ndio na saa zingine naonanga tabu. Huyu anakula kwa soso tuseme. Kijana hii kidogo nampatia hapa. Nampatiana kwa kijana wa brother yangu. Huyu mwingine yani wanakula, mimi najikausha kidogo. Sababu sasa tukienda sasa tukiwa wote na pengine watu wanajipaga juu vile kuko na jua sana hapa. Naona kama nitawapinya. Sasa zingine hata madhea anakuja ananiuliza, "Oi Kenneth, kwa sababu hawa wengine wanakula, wewe umekula nini?" Nikamwambia madhi, mimi hawa wakikula naonaga kama nimeku, kwa sababu hawa wanaesalia usiku. Hata saa hii hatujakunywa chai asubuhi. Wacha nikwambie, sijakisa moto hapa. Asha tuliamuka na tukakaa hivyo. Sasa hawa kisurura hii manyumba unaona ni nyingi. Mtu anaenda anakunywa kikombe ya chai, lakini mimi sijaoja. Yasha na katu. Na hiyo sasa ni asubuhi. Hiyo sasa ni asubuhi. Tunaelekea masaa ya lunch na ya jioni. Kuna mipango gani? Sina mpango hata kidogo, kwa sababu sasa sina mpango, lakini naendaga nikijisema tabu yangu. Saa zingine ni kama huko sasa nilipatiwa hiyo uga. Saa zingine hata walijua sisi kuangi kazi. Hayasi akanistia kazi ya siku mzima ati akupatie saa zingine 200 au 250. Anajua niko na tabu. Sasa ndio iko na kazi ya lisali moja kuja pa. Saa zingine hiyo tukasi ukifanya lisali moja unapatia 80 au 100. 100 sasa saa zingine kama juice nilipatiwa 100. Sijui ni pale chini. Nikikuja na kauga kale kadogo. Hiyo kauga kadogo ni kutafuta hii tunyanya hii tunameanga hivi hivyo. Hiyo ndio mboga. Sasa hiyo ndio mboga na haionekani kwa sababu sasa jua hapa ni kali sana. Nilikuwa niulize na mboga nachanganya na haina mafuta. Sasa nikiweka kachuvi watoto wakiona hata mimi ninakula wanaonanga tu ni kitu mzuri. Hata anaananga shida. Ile kitu tunakula tukipata dubia tunakunya. Ikiwa hakuna sasa mimi naambia sasa kila mtu mwingine huko mimi napoa. Na mnapikia wapi ndio kichwa na mnapikia wapi? Sasa hii siku hizi inanyesha sana. Nimeweka mawe 3 vile sasa kawaida vile. Sasa zingine unaweza kuta hii nyumba imetoa moshi ile hakuna. Pahali tunalala na hiyo kijana kubwa. Hapo ndio unapikia? Napikia hapa kama saa hii msimu ya mvua. Kwa sababu hapa kitchen kuna inanyesha hii. Hata maji sasa ikikuja inaingia mpaka kwa juu inapima moto. Unapikia hapo kwa bedroom? Sasa hapa ndio naweka kutukuni. Napikia hapa kwa bedroom. Hapo ndio wakunyesha. Karumu hii tu peke yake. Ile ingine yangu inanyesha. Saa ile sasa kama saa hii nasikia roho inapiga.
Inapiga kwa sababu ikinyesha kubwa tunaingia wote na mimi na vijana wangu. Yeah. Wakati tulielezewa hii story sikujua ni mzito hivyo. Ni mzito. Ni mzito, na hapa hakunanga vibarua. Sijaona pahali kuko na jaa na joto kama hapa. Na nitakuuliza swali personal, challenges ambazo tunaweza sema za kuishi ama kulea mtoto msichana akiwa age ya teenager, unaionaje? Akiwa sasa amekuwa mkubwa, yani ndio anaendelea kukua msichana. Ndio sasa madhi akachukua hiyo jukumu, kwa sababu hata unajua sasa akiwa kiasi kingine iko kitu anashindwa kuniitisha. Ako na vitu nyingi, mahitaji yake, na zingine hawezi kuniambia baba sina nini au nini. Sasa madhi hata akiwa mzee iko jukumu anashikaga kidogo, kwa sababu anaambia hiyo masista yangu wale namletee Wahu, anaitwa Wahu, na mumuletee kitu fulani, kitu kama tutawero ile yani tuseme ile wanatumia matumizi hiyo ya kimatumizi yao. Sasa hapo napitianga maneno magumu sana, kwa sababu iko kitu hawezi akaniitisha. Kitu kama hiyo. Na wakati kama huu ambapo unajua kwamba ako na mahitaji lakini hawezi kukueleza kwa sababu ya kimaumbile, wewe ni baba na yeye ni msichana, huwa una feel namna gani ama unahisi namna gani? Asante sana. Saa ile ametoka, saa ile nimepata ile kama 600, ninamtamanga Rozigeti, enda ukutununulie tuviasi ya shilingi 50. Sasa nampatianga ikiwa saa zingine 100. Ile 50 ni yake. Ile tu vitu yani hana, ikiwa ni karamu. Sasa mimi namwambia ikiwa huna karamu, huna raba, kwa sababu siwezi kumwambia ni nini na nini na nini. Sasa yeye ndiye akifika sasa sokoni ndiye atajua ni nini sina, nini sina. Na nasikia ni kama 50, lakini nimemtuma kama ni viazi. Hata iko watu wengine wananiambianga Sabedo, acha kupatia msichana pesa. Sasa ukimpatia hapo ni kuharibu mtoto. Sasa ni hata mimi nikajiuliza, sasa nikikataa kupatia huyu msichana yangu pesa ikiwa kidogo mingi kidogo, atapatiwa na nani? Na hana mama. Mimi sasa ndio mama, ndio mama, baba yao. Atapatiwa na nani? Sasa najaribu tuseme najaribu kugawa hiyo. Mpaka nione naye na mfurahisha kidogo. Na mavazi kama wewe, unaona wengine ni boys na wewe ni only girl. Mavazi yako kutoka wapi? Nipewa na wana kijiji. Mmoja akihuru akiona tu huruma. Sasa kwa wale ambao wametazama hii story yenu, ungewaambia nini ama ungeomba usaidizi gani kwa hii familia yenu? Ningeomba usaidizi wa kulipiwa shule na chakula, na kama unavyoona nyumba yetu hunyesha, kutengeneze vizuri. Na shule wanasoma? Wanasoma shule inaitwa Gatune. Lakini wanaendaga saa zingine wakifukuzwa shule, wanakaa siku 2. Tuseme kwa wiki mara mingi wanasoma siku 2 au 3. Saa ile sio kufukuzwa ni shule, ni jaa. Hata mimi si vile najisikia, nikaona ikiwa mimi nasikia namna hiyo, huyu kweli ataenda kusikia vile mwalimu anasomesa. Akaniambia baba, sasa mimi sitaenda. Mimi kumwangalia na kawaona sio ugonjwa hawa. Sasa mimi nikajua, lakini nakanyamasi. Sasa zingine iko mama mwingine yako pale anaitwa Abru. Akiwaona wako nyumbani siku 2 3, ukaona anaenda anaongea na mwalimu. Hata mimi naendaga nikaongea na mwalimu mpaka siku hizi na kupaga mwalimu. Kwa sababu siku akiniona anaona tabu.
Sababu saa zingine sina pesa na sitaki watoto wakae nyumbani, kwa sababu sasa ile kitu itawasaidia maishani yao ni masomo. Hata naombaga Mungu saa zingine anipatie miaka ingine mingi niwaone wakiwa wakubwa. Nione vile umewalea. Nione vile ninawalea wakiwa wakubwa. Ingerao hivyo. Kwa sababu miaka naye inaenda sasa, atufikisi miaka hiyo mingi. Sasa kama mimi hiyo juu ya kubeba hii tugunia ya mzito, nasikikaga nikasikia hii kifua yote inauma. Sasa hii kaba inapitia hapa, gunia iko. Sasa unajua inapanua hii kifua tuseme. Sasa zingine nakaanga naumwa na kifua sana. Nasikia inakurana juu ya kubeba tumizigo tuzito. Saa ile hasina makaa, nabeba tukuni. Tukuni hiyo nanunuliwa 80. Juu tupate tu kitu ya kukula. Na kwa kusoma wako kichwa mzuri sana wanasoma, hata kama huyu anakuaga mzuri sana kwa masomo. Hata ule kijana. Kwa sababu anakujaga namba 2. Na unaona sasa hasomi mfululizo. Kwa hivyo akiweza kuwa na namna ya kusoma mfululizo, anaweza kufanya mzuri. Mpaka sasa ninaombaga Mungu, nikamuuliza, sasa Mungu, hii msichana yangu kwa sababu anaweza pita mtihani hapo ingine, hapa sasa nitoke primary, nitafanya nini? Hebu tueleze. Huyo mkubwa ako na miaka ngapi? Huyu ako na miaka 14. Na ako class 8. Class 8. Yeah. Huyo wa pili ako class 4. Na miaka 11. Na huyu mdogo kadogo kako na miaka 8. Kako PP2, kalirudi kakiwa kamechelewa. Yes. Nikuulize, umefikiria kuoa ili msaidiane ama namna gani? Niliangalia hivyo. Nikaona sasa kuoa hapo iko na hatari pande yangu. Kwa sababu unaona mimi ni mzee. Siwezi oa bibi ati hana watoto. Kwenda kuuliza sasa msichana nitaenda kupata mtu wako na watoto wake. Akiwa sasa nitaoa akiwa na watoto 3 na niko na watoto 3 na hao watoto 3 ndugu yangu hao ananishida. Hao wengine nitawatolea wapi? Huyu atakuja kunionyesha niweze hapa hivi nimepatiwa na madhi. Alafu angoe nanga. Sasa nijiongezee tabu bila juu ya tabu. Sasa naombaga Mungu acha nikae. Nikae hivyo. Wale wawe wakijua sasa hapa ni kwao, hakuna mtu wanang'ang'ania. Yes. Naonaga nikiwa nitajiongeza ndio nitakufa haraka. Kwa sababu hata saa zingine nimeona wale wanaoa wakiwa ati mabibi wamekufa. Ule anaolewa anakuja kuonyesha huyo mtu wause ile kitu wako naye. Kwa sababu anataka mahitaji ya juu. Sasa hapa nilizoea na hao natakaga tu tukae tu. Yes. Sasa wacha kulikishia katikati kabla baba yangu hajapata pesa. Anaambia mtoto mdogo enda ukakule huko, mwingine enda kule huko, na mwingine yanabaki huko hivyo. Okay. Tunatumai kila kitu itakuwa sawa. Uweze kupata usaidizi kwa aina moja ama nyingine. Si ndio? Na sasa maisha ya kuishi na baba peke yake unayachukulia namna gani ama iko namna gani kwako? Na kwenu pia na watoto wa brothers wako? Kuna challenges nyingi. Because now you don't have a mother. Ingekuwa ni mama yako anakuunderstand because she was just there. So now babako, he can understand the boys but not you. Yes. Unaongeleshaga nani wakati unafeel unataka kuongea na mtu ambaye atakuelewa? Naongea na bibi ya mtoto wa anko yangu ama shosho yangu.
Nakuelewa. Naam. Okay. Okay. Sasa kuna watu wanatazama. Yes. Na wangetaka kukusaidia kwa njia moja ama nyingine. Yes. Ni usaidizi gani huu haswa? Asante sana. Ni mimi usaidizi ile naweza taka nisomesewe tu. Hiyo ndio hata iko kubwa sana. Nikiona mtu nipiga jeki na hii watoto wakaona tu kuingia tu kwa shule. Hiyo ni naweza furahia sana. Pia na hii nyumba yangu kwa sababu inanyesanga. Nikiona sasa wakunitegemea sea ati tukikaa hatustuki juu ati mvua imeanza kunyesha. Naweza sikia tu mzuri tu. Pia na chakula. Mbunge wako ni nani? Mbunge ni Kimani Ichung'wa. Hiyo sasa wa Kikuyu. Yes. Tunatumai mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, ujumbe utakufikia. Hii familia iko na shida mingi. Mzee anahitaji msaada wako. Umebadilisha constituency ya Kikuyu, shule umeweka tiles na maendeleo mengine. Tunaomba uguze hii familia. Asante mheshimiwa. Na umesema hakuna kitu ambacho sasa kiko tayari kuliwa lunch time na jioni ya leo. Leo hii hakuna hata naweza kufugiria ile diro iko pale. Kuta huko wakata hakuna hata nini. Saa hii. Na leo sija kisa moto. Saa hiyo umenikuta pale kwa hata nimeona ile gari, nikaona ile gari ndio ya wageni wangu. Ndio niliamuka hapa nikatoka, nikaenda nikasimama, asikuja hiyo mtu ya pikipiki saa zingine au mfike hapa mpite. Tumeshukuru. Sasa ndio niliamuka nikaenda, nilisimama hapa saa ile mlipiga simu, nikasema sasa mimi nitasimama pale. Nikiona gari mgeni, sababu hapa kujagi gari ya aina hiyo mara mingi. Sasa hata ni kuiona ya pale hata bila kuambiwa na mtu, ninajua hata ile mzee tulikuwa naye ni kama ile ndio gari yangu. Ile ni yangu. Ni kweli. Hiyo ndio. Sasa utatupeleka round tuone nyumba. Na shamba tunaona ni kumekauka. Jana ndio tukulinyesha. Na nikavua kidogo kwa sababu lakini tunaona kuko na dalili. Na saa hii sasa ile kitu inatunini sana. Unaona saa hii sasa kuna nyesaga nikakosa mbegu ya kuweka chini. Mchanga iko kidogo lakini hata mbegu ya kuweka ndio sasa mvua imenyesha. Ninapadaga saa zingine nimechelewa sana. Kwa sababu sasa ile pesa sasa inakuta na unapata na nunulia chakula lakini ya kupada nakosa. Sasa napadanga saa zingine nyuma ya wale wengine. Kwa hivyo saa ile wanavuna yangu iko kidogo iko nyuma kidogo. Iko nyuma. Hii nyumba nikapewa, hii mabati nikupewa. Nilikuwa nakaa hapo nyuma kidogo kanyumba ya matope ya mabati 5 ya 6. Hii tu mabati nikupatiwa. Hii unaona juu ilikuwa imejenga pahali pengine. Ndio sasa unaona hata uko juu inanyesha. Ile diro na makuonyesha pale nililetwa na sister yangu na hiyo tuviti. Na ka TV. Yaani TV unajua sasa alibadilisha yake akanipatia. Ilikuwa mzee sana. Hiyo sasa ilikwisha. Sasa watu naonaga wakifukuzwa hii manyumba kama wakienda kule wanafukuzwa tu. Kwenda ukaone yenyu. Nilikuwa nawekewa kastima na madhi. Siku aliweka token. Mimi nikashindwa kuweka token. Nikakaa. Sasa hivyo tu tunajikasa tu kujikasa. Nikakaa hivyo.
Sabuni niko na wiki 3. Kama hujanunua. Hajanunua. Sasa mimi naoga kama paka. Nikini haki ya Mungu. Hiyo inatoka 40 bob. Inakosa sasa na sido. Sasa hii niko na kamia ndugu yangu, ni chakula au ni sabuni au ni nini, kitu kama hiyo. Haki. Hakujapatikana sabuni wiki 3 hapa. Hapa hakuna. Hawa wanaendaga, mwingine huyu anaoga huko, oga na maji, enda ukajipaka tumafuta kule, au ile tumafuta tunapikia ile karatasi. Unaona sasa ile mafuta ya nini, ile tu karatasi inawekaga msuri sana. Sasa mtu ajipake hiyo. Ndio sasa juu hakuna sabuni, akioga maji tupu anaenda anaonekana kama hajaoga. Ile nguo sasa hata kama ni ya hawa watoto iko pale na iweka kwa gunia. Iko chafu. Jumamosi ni mimi nawapigiaga hii sasa msichana yangu anajua anachipigia siku hizi nguo yake. Lakini hii vijana wa hii kidogo na hii nguo. Ni mimi tu kinikuta hapa. Nikienda nichote maji na nidabebaga tu na mabega. Kutoka huko tunaita boboini. Nikikaa hapa sasa nafua hapa, kijana anakamua pale. Sababu naye hajui kufua nguo, huyo kijana kubwa. Wewe ndio unafua nguo zao? Ni mimi kila kitu. Na sasa hivi sasa umesema wiki 3 zimepita, hakuja kuwa na sabuni. Kwa hivyo hujafua? Sijavua. Hata hiyo nakwambia sasa, hiyo yangu ya kutokea siwezi toka pahali kubwa. Uko na hizi na ingine? Na ingine hiyo sasa na iko tu chafu. Sasa hata nimekaa sana bila kutokea. Hiyo katao nimekuta hapo. Sijui kama niko na kitu kama wiki 2. Kwa sababu ile siku nilipeleka ndoo 2 ya makaa. Ni kama naona ni kama wiki 2. Sijaenda huko. Na nakwambia hivyo, hata ukiuliza huyu msichana, hata saa zingine anakuja ananiambia, baba wewe umekula nini? Nikamwambia wewe wasa usijali. Wewe umeshiba? Wachana na mimi. Ukaona ananiangalia, ananihurumia, ile kunihurumia haina nini. Anarudi tu. Yaani unaonanga sasa naambiaga Mungu awajalie wasome na bidii, wasikae maisha kama hiyo mina hii baba yao anakaa. Kwa sababu masomo ndio itawasaidia baadaye. Sasa mtu akitaka kukufikia wewe kwa simu, mimi nilikupigia. Yes. Peana hiyo simu ili waweze kukufikia pia. Namba yangu ni 0707 850 424. Irudie. 0707 850 424. Hiyo ndio namba yangu. Na jina itatoa gani? Jina itatoa Wilfred Kinothia Mungai. Sasa nikipata kabiashara ya makaa, hiyo ndio naonanga kama ninaweza, kwa sababu mahali kuna chomo makaa najuana na hawa watu. Ile kitu inanikosea ni capital. Hata nikipata gunia 5 tu. 5, lakini iko bei kali sana, si afford. Inatoka gunia moja inatoka 2,000. Naonanga sasa na iko pahali naweza usia. Nikitoa hapa na beba na peleka pale kwa town. Nikitandika hapo barabara hakuna mtu anaulizaga mtu, jioni makaa inaendaga sana. Mtazamaji wa familia ya Tuko, umejisikizia na umejionea maisha ya uchochole ambayo anaishi Bwana Wilfred Kinothia Mungai kutoka hapa Kikuyu na hiyo Rudhigiti. Hapa tuko Nachu Dacha. Kikuyu Nachu Dacha. Ukiguzwa, usaidizi wowote ambao unaweza kuwa nao, nyumba umeiona, umesikia chakula, hata hawajui lunch time ama jioni watakula nini. Sasa wewe ukiguzwa, tunaomba uweze kuwafikia.
na anayeweza kufikishia mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah huu ujumbe pia mfikishie. Akitembea hapa mambo yatabadilika. Mimi naitwa King'ori Wangeshi. Hiyo ndiyo story ya Wilfred Kinothia Mongai. Tuonane wakati ujao, lakini najua tutabadilisha story yake na ya watoto wake watatu. Asante.